mimi na Gavana Joe na Gideon Moi, sisi ni watu wa class moja kwa upande wa masomo, maneno hiyo yote ingine. Lakini Mvurya na watu wengine kuenda huko, ni watu nafikiri wako na makatazi ile genuine. So nilikuwa naniambia Joe asidhani kuhusa dawa ni kupata umaarufu, asidhani kupata pesa ni kupata umaarufu ya matusi. Sisi tumekuja hapa South Coast kama mandugu na marafiki waliokuwa wa marehemu Dori, na vile vile tumekuja kusimama na mwenye tunajua ya kwamba hata Dori angeulizwa kule kaburini nani angesaidia, angesema mchague huyu amefanya kazi na person kwa muda mrefu. Na mnajua ya kwamba pia Dori alikufa kwa sababu ya frustration ya ODM na Raila Odinga. Na mnaona hiyo frustration inasukuma Aisha Juma mpaka leo hapo kotini kila siku kwa sababu msimamo wake mkali wa kisiasa. Sasa tuambia wa mabwenyenye, ni muda mfupi sana muko naye. Sijui mtakunja hii mashamba zenu muende nazo ama sijui mtafanya nini, kwa sababu Wakenya wamerefuka na wanasidi kurefuka kila siku. Na ndio mtaona ushindi ya huyu candidate wetu na yule mwingine wa ODM. Sisi tumekuja hapa kumsaidia yeye kama wana Jubilee kwa sababu hatuna candidate wa Jubilee. Na naona boss wetu pia ameenda kusaidia ule mwingine kwa sababu yeye aliama kwenda ODM. So hii dunia imesambaratika, yani watu wako upside down. Lakini tutajipanga wakati Asalas watasimama na kujua kwamba hii injini yao na wao ndio wengi.